Vuguvugu na joto la usajili katika vilabu mbalimbali vya ligi kuu soka Tanzania bara linaendelea kupamba moto, ambapo inaelezwa kwamba klabu ya Simba Sports Club wamefanikiwa kuinasa sahihi ya mshambuliaji raia wa Zambia Moses Phil kutoka katika klabu ya Zanaco ya huko nchini Zambia. Taarifa za ndani zaidi zinasema kwamba Phil atajiunga na Simba Sports Club msimu wa ligi kuu soka Tanzania bara 2021-2022 utakapomalizika hapa nchini Tanzania. Taarifa hizo zinaeleza kwamba Simba wamemsainisha Moses Phil kandarasi ya kutumika klabu hiyo ndani ya miaka miwili. Wakati hayo yanaendelea, Salim Abdalla try again, mwenyekiti wa bodi ya ukurugenzi ya Simba Sports Club, amewataka mashabiki wa Simba Sports Club na vyombo vya habari kuwaacha kuwazungumzia Simba katika taarifa zao za usajili, kwa sababu anasema vilabu vya Al Ahly, Orlando Pirates na vilabu vingine vikubwa barani Afrika vimekuwa vikiwaingilia katika usajili wao. Nikimnukuu Salim Abdalla try again, anasema tuacheni sisi kazi ya usajili, wapinzani wetu Al Ahly, Orlando Pirates, RS Berkane wanatufuatilia kila tunapopiga hodi. Sasa kama tutatembea na kamera kupiga picha na wachezaji tunaofuatia itakuwa shida. Try again, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Sports Club alipozungumza. Sambamba na taarifa hiyo, kuna taarifa kutoka kwa rais wa zamani wa Simba Sports Club kupitia Sports Arena ya Wasafi FM leo. Amezungumza na ametia jambo akisema kwamba Simba hawawezi kujenga uwanja kwa njia ya pesa za makusanyo ya mashabiki, na akatoa suggestion ama mapendekezo kwamba Simba wajenge uwanja kupitia bilioni 20 zilizoko benki. Nikimnukuu anasema hivi, tuwe wa kweli, Simba haiwezi kujenga uwanja kwa kuchangia michango ya mashabiki. Kama kweli tupo serious kujenga uwanja, tunazo zile bilioni 20 zilizopo benki, tuzitumie hizo pesa ili kuweza kujenga uwanja wetu. Hizo pesa bilioni 20 ni za Simba Sports Club, sio za mwekezaji Mohamed Dewji. Yeye tayari ameshazitoa kwa sasa. Kwa nini zikae benki tu? Hawezi kujenga uwanja kwa michango ya milioni 100 ya mashabiki. Huo ni utani. Ismail Adel Rage, rais wa zamani wa Simba Sports Club, kupitia Sports Arena ya Wasafi FM amezungumza hivyo. Nini maoni yako? Karibu katika uwanja wa comment, na hii iletwa Bongo One TV.